I'm gonna go to the hospital.
jina Mungu na kiosa. But revelation. Because it is revelation that we need. You know, the Bible is just, the Bible can be a book to anybody. What we are going to solve now, we are going to solve. But this is a book of transformation and power, impartation. We can solve our match on the road. But a part of mama papa dey with you. So never ever stop me. Ndio kuna mwalimu hapa. Hiyo kusoma hata we graduate mwezi wa nne next year. Endelea kusoma. Amen. Hata kama unasoma ufike PhD yani permanent head damage. PhD. Listen to me. You stop reading. You stop reading. Make sure that reading is part and parcel of your life. Now, Mr. Moshin, you are going to be a person. You are going to be a person. You are going to be a person. You are to a church, son. Now, I'm going to be a baby. I'm going to be a person. I'm going to Amen. Like I told that diabol. I just want to say, see how many people are there. Come on, look at the scale. Come on, let's have a drink. Say hallelujah. Let's say my name. You are churches, Shana. I want to be here to say my God bless you. God bless you. God bless you, sir. God bless you. God bless you. Now, next level. Next level. What have you done, Yamoka? Amen. Let's not go in your religion, because my foot I was the guy of a new Bayako. Now I'm back here. Let's not go in what to go about. But now I'm back to him, said about this microphone. And I didn't put on a shangan and he put patch. I can't have a singer as I'm on the can. Put a name and put a shuman and a shaki. Put a man kawaki and bite a bully book. It's a way of sight. And I had to ask a movie what to go about. Say hallelujah.
Bwana ukachukua roho wewe kwanza utabiri. Bwana umeniinua. Umenipa neema katika kanisa na nyumba hii. Nami mamlaka umenipa mbele ya mitume, mbele ya maaskofu, makasisi, wainjilisti, wachungaji. Bwana naomba ruhusa sasa kupitia Roho wako Mtakatifu kutawaza Pastor Rosemary na mume wake Bwana Mshauri na kwenda kufanya kazi yako Bwana kwa uongozi. Naomba ya kupitia Yesu na kwa my life. I stand proud. Sangata lamba sanga. I stand proud. Lebo shande leba. Laka sangata lamba. Mungu namambia Samueli achukue pembe aende nayo wana akamtawaze nami. Nami Bwana umenipa pembe nikamtawaze mtoto wako Rosemary. Kwa hiyo Rosemary ndugu Moshiri, neema Bwana amenipa na watumishi wa Mungu hawa kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu ninakutawaza kama mchungaji katika taifa la Kenya na mataifa, kama mchungaji wa kondoo wa Bwana nakubadilisha Bwana na kuweka wakfu sasa kwa mafuta ya pembe na kuweka wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. I shed your pants. You are man of the law. Shalalalalala. Dakatalalalalala. Shalalalalala. Now I'm saying here to make sure about the way I'm passing. Oh, may the Lord set your path. May the Lord give you the wish. May the Lord give you the honor. May the Lord anoint you afresh. May the Lord lift you. Shalalalalala. Like to me, mama. What is your body? What is your body? Shalom.